Non, on n'arrive pas à charger. On n'en est pas à charger. Watu kufanza ni mduga wawo ima picha ya mbenuzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kawaida usiku hama leo wandu watu ya mwana dahoni ya wawo enti wabili ya hiremu wawuchi hundra hao badzima wende wa dhurule dahoda hao wabangele wainu dembili ya hiremu ya bwana Harus al-Khatibu Anzizo Muhammad Ali ya makatianu ya hiremu wa isa wajitakele zao ili waje wende wa dhuru hao ba mwejale dahula hao Marcha fit fatia zobo Sisi pato